Naam, hujambo mtazamaji na karibu katika taarifa za John Lee Samuel Brand Kenya. Iwapo ndio mara yako ya kwanza kujiunga kwenye channel hii, basi hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ili ukaweze kuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kupata taarifa zaidi kadri yanavyochipuka. Taarifa niliyokuletea hivi sasa ni kuwa kiongozi wa chama cha People's Liberation Party PLP Martha Karua amefichua kuwa amezuiliwa kuingia nchini Tanzania ambako alitarajiwa kumtetea kotini kiongozi wa upinzani Tundu Lissu anayekabiliwa na kesi ya uhaini. Kwenye ujumbe kupitia akaunti yake ya mtandao wa X Jumapili asubuhi Mei tarehe 18 mwaka 2025, Bi Karua alisema kuwa yeye na watetezi wa haki za kibinadamu Lynn Ngugi na Gloria Kimani wanazuiliwa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, huku maafisa wa serikali wakipanga kuwarejesha Kenya kwa nguvu. Nikinukuu, niliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere saa 3:30 asubuhi na maafisa wa idara ya uhamiaji wakawatoa pasipoti yangu na wakaipeleka wasimamizi wao ambao walituweka kwa muda huku wakishauriana na wakubwa wao. Mwisho wa nukuu. Hayo ndio matamshi yake Martha Karua. Nikinukuu tena, msimamizi huyo sasa anatuambia kuwa tumezimwa kuingia Tanzania. Hakuna sababu iliyotolewa kwetu. Inanikera kwamba kama raia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki nazuiliwa kuingia katika taifa mwanachama bila sababu maalum. Mwisho wa nukuu. Akaongeza akishangaa kuwa utawala wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan unaweza kumzuia kuingia Tanzania ilhali yeye sio tishio kwa usalama wa nchi hiyo. Bi Karua, Bi Ngugi na Bi Kimani walikuwa sehemu ya ujumbe wa wanasheria na wanachama wa mashirika ya kijamii walioalikwa na chama cha wanasheria Afrika Mashariki ELAS kwa ushiriki wa chama cha mawakilishi nchini LSK na kile cha mawakili wa Uganda ULS. Walikwenda Tanzania tayari kutetea kotini Bwana Lissu anayeratibiwa kufikishwa kotini Jumatatu Mei tarehe 19 mwaka 2025 kujibu kosa la uhaini. Mwanasiasa huyo ambaye ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani chama cha demokrasia cha maendeleo Chadema alikamatwa mwezi jana na kuzuiliwa korokoroni. Idara ya uhamiaji Tanzania haikuwa imetoa taarifa yoyote kuhusu kuzuiliwa kwa Bi Karua na wenzake tulipokuwa tukiandaa ripoti hii. Hata hivyo, mawakili na watetezi wa haki wamekashifu kisa hicho na kuutaka utawala wa Rais Samia kuheshimu haki wa raia wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kuingia nchini na haki ya mwakilishi kuwakilisha washtakiwa katika mataifa ya jumuiya hiyo. Hii ni mara ya pili Bi Karua ambaye ni wakili mtajika kuwekewa vikwazo anapotaka kumwakilisha mwanasiasa kotini. Mapema mwaka huu aliwekewa viunzi alipofika Uganda kumwakilisha kiongozi wa upinzani Kizza Besigye. Asante mtazamaji kwa kuitazama taarifa hii, na iwapo hujasubscribe basi hakikisha kwamba umeweza kusubscribe, like video zetu, share pamoja na kucomment.